Avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui est... Ah. J'ai du mal à imaginer ces gens. Regardez ces trucs. Hein? Muziki mungu nakufa mele ya wakati mtoto kiloko anashimiaka maungu ya mtu mkubwa tupe mtoka na baba bana mke ba mama hapo bashipo mwaji yako sasa kwa mimi nakuwa nyam toilet ndio natoa ningela mimi utaona ningela one ni hapa sio napata kinyura nzuri tafuta njoki tena kwa na bati ngoko ta kuchanga mtoko na tamani njoo acha mama kwanza kulingana kwa toilet ile mashiko mshikia. Grand Mongol, la Dimonga.